Okumba, kuja nikutume. Wewe sawa, na pesa ikipotea kwa njia mimi usinilaumu. Na amekwambia hata anaweza fikiria kukupatia hadi shilingi. Kuja nikutume kwa king'ori uniende gunia. Ai, hadi gunia kwani unataka kwa chokora? Hapana, hadi nataka kukutuma huko muthurwa na hiyo gunia. Useme wekea waruza 2000 ndalipa na simu. Ai, baba waruza 2000 mimi ni pepe kwa mgongo wangu kwani umesikia iko na foundation ya simiti. Wewe si lazima wekelee kwa mgongo, naweza pia wekelea kwa kichwa. Si shilingi utaingiana na ndani. Nitaitoa. Hadi utaitoa. Ai, baba mimi siwezi meza shingo juu ya waru. Mimi nilipia hadi uba. Ai, au yana nani akitoka na waru kwa uba? Hai wewe enda kwa wako. Mimi sina pesa. Na si basi ziendeo ile siku utapata pesa. Alafu tukula nini leo? Kwani tulikuwa tukula waru kavu jioni? Kindi ala maisha imekuwa ngumu. Hai basi tukule hizo pesa uliko nitume nazo. Wewe mimi si pesa ni za kukula ala. Nani alisema inakuanga hivyo? Haya basi uchukue 10 ukule. Tulete one nikienda kwa duka nirudi hapa na KDL. Hapana, hujasema pesa ni ya kwenda kwa duka. Umesema pesa ni ya kukula. Na kuambia shika hii 10 ukule. Hai wewe, siwezi ndafungana na huku kwa falopia tube nikufe. Next time utajifunza kunyamaza. Muone.